na imeshakuwa kwako, na umeshaipata, na umeshaikala kwayo, na mengine ameshafika nyumbani imeshaikaa. Lazima wewe uichukue sasa, lazima wewe uipokee sasa, lazima wewe jinsi ya kuitumia, lazima wewe jinsi ya kuitumia, maana imeshakuwa kwako. Mungu aseme ni kweli. Bwana Diali, tumekombolewa sisi. Mali na wokovu nini ya nguvu? Mali na wokovu nini ya nguvu? Ndoa na wokovu nini ya nguvu? Uponyaji na wokovu nini ya nguvu? Sasa ukikuwa na wokovu kuna garantia kupata nini? Ukikuwa na wokovu kuna garantia nini? Wote kuna ugopa, ugopa mengi yako. Utalamuka sifuwa mapambazuku, utashangala sura. Utashangala mwili yako. Utashangala asina yako. Utashangala mfuko yako. Utashangala kidole chako. Utashangala kidole chako. Utashangala kazi zako. Utashangala pesa zako. Utashangala jina lako. Namona mtu jina linabadilishwa. Namona mtu jina linabadilishwa. Naona mtu amebadilika. Maana ni wakati wa mapinduzi na mageuzi. Yes. Baba Mungu, kama udongo linanyosha ukatakaswa, ulitakaswa msuri utakaye kuja kwa hii kizazi onekana umetakaswa. Hey! Nani atasema amina? Udongo ulitakaswa kusudi atakaye tembelea udongo aonekana umetakaswa. Na ndio maana hauko hapa. Kama wanasema tumepata hii ahadi ya kupokea baraka za Ibrahim. Tukishapokea baraka za Ibrahim, tena tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa imani. Yaani zile nguvu za Roho kazi yake ni kuja kututulisha kwetu tutaendaka. Mtu anatambulika mara mbili. Kilichotoka huko kitarudia huko na kilichotoka huko kitarudia huko. Shabaya kukuachia Roho ni kukuambia hata unakaa duniani, wewe kuna tu mara 100 lakini uzima si